Sky Niachi. Nisikize nikwambie. Sitaki jambo lolote. Nachotaka taraka yangu. Hivi mwanaume ina gani wewe? Eh? Mwezi wa Ramadhani wote unaenda kufanya mambo ya ajabu kama yale. Unaleta mimi kimada nyumbani kwangu. Mwanamke kama yule yule, ana nini yule? Eh? Oh, mimi mke wangu nanitia aibu. Monsters atanionaje? Mimi watanichukuliaje? Sijui unajifanya ostazi kumbe mshenzi mkubwa wewe. Nataka taraka yangu. Wewe sikusikii chochote. Nipe taraka yangu naondoke kwetu. Mke wangu Samuel nisikilize. Naomba usinitafsiri vibaya. Mimi mwenyewe nimekuja hapa nyumbani nimekuta mwanamke simjui. Nimeshangazwa kama wewe naona mapicha picha tu. Ili mwanamke mimi simjui. Umjui? Eh? Ungekuwa mjui ungekuja kumtambia. Kajuaje kama yeye ni mume wangu? Sina kuuliza kajuaje? Maana wewe mimi sikusikia chochote. Nipe taraka yangu niondoke. Kwetu sijaiba. Sawa, ninaishi vizuri, nalala vizuri, naamka vizuri, kila kitu nafanya vizuri. Nirudishe kama ulivyonichukua. Sio kaifanya mtu watu nikonde na ngangania kitu gani? Ndoa, ndoa gani? Hii ndoa au ndoano? Naomba taraka yangu niondoke kai. Tena tatu. Taraka hizo tatu, sitaki moja. Taraka. Kweli upo serious? Eh? Ndio amefikia huku. Kisa mambo ambayo haeleweki. Nisha kwambia yule mwanamke mimi simjui, sijui katokea wapi. Itakuwa hata ametumwa huko. Afu kweli unamwamini huyu shetani pili maboga. Huu ni haki kuharibu tu ndoa yetu. Eh? Hatutakii mema yule mwanamke. Sasa baada ya kuniamini mimi, unamwamini huyo mama mwenye nyumba. Kweli? Shetani? Yesu ndo mnasimanga umwezi shetani ayubu amefungiwa. Eh? Asa shetani katokea wapi? Basi kama mama mwenye nyumba shetani, wewe ndo shetani wa kwanza. Mwana taka kunitoa roho, tena shetani Israeli nitoa roho, taka kunitoa roho mimi kisa ndoa. Eh? Kisa kitu gani? Nataka taraka yangu niondoke babu, sitaki maneno, sitaki nini, nipe taraka yangu, mimi nimechoka. Ataa kimya mpumbavu wewe. Nikwambie nini unielewe? Nishakwambia sina mahusiano yote na yule mwanamke. Yule mwanamke simtambui. Mbona uniamini? Mbona unielewe? Basi vituko. Kila siku vipo kwa pandaji. Nani? Umenikosea halafu unanifokea. Okay, I'm sorry samani. Nimekosea mimi. Ila roho imeniuma sana. Yaani badala kwa kuniamini mimi unamwamini yule pili maboga wakati mimi ndo mume wako. Sasa kuna maana gani yako kuindoa? Eh? So mwe mke wangu, wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo mauteka moyo wangu, wewe ndo mke wangu, wewe ndo mahabuba. Eh? So mwe. Nakupenda mke wangu. Samani, sorry. No, staki. Mimi staki. Kwa mambo ni staki. Yaani nakwambia shemeji yako amefanya yote lakini hili ni amenikera, amenichefua, sijapata kuona. Yaani mimi naletwa mwanamke nyumbani kwangu. Eh? Kabisa mama mwenye nyumba kamleta anajishaua mwanamke anajishebedua libaya hatari eleweki mimi nimemkosea nini yule mwanaume? Yaani kanikera hatari. Sasa dada, wewe ushasema mama mwenye nyumba yako ana mdomo, anapenda kuongea sana, anapenda kukalupuka. Haya, utamwamini vipi kama yule mwanamke wake kweli? Kama amepanga njama huko. Yaani sio mke, ni kimada tu. Sio unanielewa? Na mama mwenye nyumba amekuja naye mpaka hapa. Hmm? Na ukitaka uamini kwa kweli yule ni mtu wake. Shemeji yako kafika tu, ameshtuka. Yaani nilivyomuona tu nikajua hao wanafahamiana. Alikuwa kabeba futari kaiangusha. Eh? Jinsi gani alivyokuwa amesurprise na mwanamke wake. Ah, mimi kanikela. Akija, kielewana vizuri, nataka taraka yangu niondoke. Siwezi kuishi nyumba ina migogoro, ina matatizo. Ah, siwezi, shemeji yako ameshamchoka. Sasa hapo dada unakosea. Hapo unakosea kabisa. Yaani hapo hayo maamuzi unataka kuchukua maamuzi ya hasira hayo yatakuja kukukost. Ukisema uondoke tu unampa nafasi. Unampa ushindi yule mwanamke mwenzio. Atakuja hapo wewe unatoka mwanzako unaingia. Upo eh? Eh. Ndio hivyo. Hebu tuachane nayo kwanza. Mimi nina shida. Nimekuja hapa na hela yangu. Hela ya kodi. Kwa hiyo nimekuja nayo hapa ili unihifadhie. Mimi naogopa kukaa nayo sije nikaitumia bure. Ah, kwa hiyo yani unaelewa kwa sababu nikuhifadhie. Eh. Shilingi ngapi? 300,000. Mimi naogopa kukaa nayo kwa nyumbani. Si unajua tena tu nyumbani kule. 300,000.
Sawa, takuifazia, lakini naomba chonde chonde usimwambie shemeji yako. Shemeji yako akijua tu kwamba mimi nina hela ndani atanikopa, na kunikopa ndugu yangu yule kunirudisha, hawezi kunirudishia. Kwa hiyo hii siri yangu mimi na wewe, sawa? Sawa, mimi siwezi kumwambia. Kwa hizo pesa ndo ziko? Zipo huko kwenye pochi. Basi twende tukaeke ndani ndugu yangu, ndio ukakaa hapa ndo gafa tu mtu kapita katupola, tunalo tena letu. Hatuna. Tukajiuliza itwaje. Jamani, bibi bure huyu. Haya, kumbe kaa hapo uko nasikiza maongezi yangu, si ndio? Nikusikiliza wewe kwa kipi? Eh? Nikusikiliza wewe kwa kipi mnapiga ombea mdaftari huu? No, yani hapa ni kwangu. Na ruhusiwa kukaa popote. Hata nikijisikia kukaa juu ya bati, hata nikijisikia kukaa chooni, kula huko huko. Hapa ni kwangu. Vipi dada, unanipangia maisha yangu? No, vyo. Oh, vyo mwenyewe. Kwa umekaa hapo unasikiliza ukajua mimi nitaachika. Mie siachiki bibi, wewe nikwambie. Huyu mume wangu na hapa nimefika. Sasa tutaona kati yangu mimi na wewe nani mshindi. Mtajijua mwenyewe, mimi ananusu nini? Twende mdogo wangu. Kuna mdada anaitwa Pili Maboga. Yalifunga ndoa na kijana kilamba huko juu. Vitu nakufanyiwa kwenye hii ndoa na muda ambao nimekaa. Ah, mimi naona sasa tumeshindana. Sikiliza mimi nikwambie. Yote kwa yote. Mimi nakusitu vumilie kwenye ndoa yako. Eh, yani ukiona huko kwenye ndoa kuna fuka moshi, huko nje nzio moto ndo unawaka. Usiniambie, ndio hivyo. Kwa hiyo mpata bahati ya kuolewa, wewe vumilia, kwa tumvumilie. Lakini wewe anakuambia ukubwa jalala. Na jalala mie, mume wangu anavyotupia matakataka. Kitafanyaje tena, ndoa nilitaka na nimeipata, acha nivumilie kama unakusema. Ndio hivyo. Basi haya, ishia tu hapa hapa, mimi ngoja niulize. Naishiaje hapa? Yaani wewe nakupeleka mpaka stand. Umepanda gari na kuaga bye ndo narudi. Sasa nakupenda mdogo wangu, wewe mtendi bwana. Na kwacha kitu. Kimbia kimbia nini? Kimbia kimbia kizembe, tuta kiume kidari kikubwa. Oya, njoo mwanangu. Mwanangu mbona kimbia? Unalala mimi mdudu au unalala mimi nakupenda hapo? Sikiliza mwanangu. Mimi natoshamaliza, tushamalizana. Baada ya kukimbizana kukimbizana na kwa ukamu ujue kichaa. We nini we? Oya, mimi mwenyewe nishakuwa muhuni kitambo yani. Oya, nimefanya matukio kila aina. Sasa hivi nisha flash ile kibingwa. Sema nini? Yale yote yameshapita mwanangu. Mimi mnyamwezi, mimi muuni, mimi msela. Oya, mimi mswizwa. Nisha flash mwanangu. Mimi najua kipindi kile ulikuwa na njaa nini? Ulikuwa una kitu eh, kama vile jau, msosi, flash tu. Kilo safi yani. Sawa. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Sema nini mwanangu, mimi ninaponge la dili yani. Oya, bonge la dili. Yaani tukutusua pa mbele. Oya, mimi pale kwangu kati pale na mpangaji wangu mmoja akaja mgeni wake. Sasa mgeni wake ana mavumba mwanangu. Oya, ana midolari yani ile ile. Yaani ukiingia tu mkono kushoto chumba cha pili. Oya, kuna kipochi fulani chekundu. Iko lazima hela itakuwa uma uma. Maanake yani ninapokuambia hivyo mzigo shenge uko ndani. Sasa ukienda pale mwanangu usirembe wala nini. Haina haja kuvunja kitasa. Unatekenya tu hii wallet. Au sio cha? Kwa hiyo mwanangu, wewe unataka kuniambia umekuja kunipa mimi mchongo niende mambo yako nikaibe au sio? Eh. Sasa mwanangu unaogopa nini? Eh? Oh, oh, pale hamna mtu yote. Hakuna polisi, hakuna jambazi wala bausa. Yaani unaingia kiwa ni kimya kimya. Yaani kama uko peke yako wewe ndio mwenye chumba. Wewe unaogopa nini mwanangu? Sikiliza. Wewe uweze kunibadili kipande hichi. Wanda kila mtu mimi anejua nijua mimi mwizi au sio. Kwa nini chalazia mimi mwizi? Wewe nini afu mwanaume na kuona una koromelo una kaba lakini mwanangu mbona unaachia una kirahisi? Wewe unamogopa nani maisha haya? Eh? Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana utafutaji wake. Wewe utafutaji wako kuiba, unaiba. Kama unaweza kuiba magimbo utashiba kuiba hela. Wewe nini eh? Sasa nasikia. Naomba namba zako za simu. Na simu. Oh, mwanangu sikiliza basi hebu nielewe sawa.
Nielewe, mesa natoka hapa dakika ya mwisho naenda mambo kwako au sio bwana? Dakika ya mwisho nakuja unanichukulia tume nini dakika ya mwisho naenda pale afu re na dako anakuwa ntukati au kamu. Kwa nini mimi muuni wewe mimi nakaba wewe? Mimi nikuundie tume ya nini? Nikuitie watu wa nini? Tuta nikapiga mzigo tuishi. Aina cha tume ala bunge. Ondosha basi namba yako mwanangu kidogo. Baridi andika. Sasa sikia nikwambie. Yaani ukishatoka kwenye dini, naomba tukutane mazingira haya haya. Yaani hapa hapa tukutane. Yaani kama uko chini pale, kwenye kile kijiji cha mnazi ndugu yako, na mwanzo nitakushia hapa chini kokote mimi nitakukutana. Mwayo uji huyo huyo. Mwayo uji huyo. Bwana bibi wewe, mbona tunishituani? Babu unakuja unatembea kama nyongo vile rafiki yangu. Tembea kistaarabu babu. Yaani mimi nilivyokuuliza wewe, unaona wewe style yako lipi toka ndani? Umetoka mtu kama nikuruposho, kama mtu nikipezwa. Lazima nikuulize swali. Ana begi ile nikishika mkononi la mtoto wa kike, alafu wewe ulikuwa mtoto wa kiume. Na nikivyojua mimi wewe ndani humu toka nilipikipanga kukujua wewe, unishi kama kiroboto. Sija kukuona wewe hata siku moja unikigiza demu wala kushina demu ndani. Ah, begi na mtoto wa keke hiyo. Umilitoa wapi? Ndio umesha kuiba ndani eh. Babu vipi wewe? Mbona unatapiga kama hizo wewe? Mbona unashikuchungua chukuzana? Hayo masuala mtoto wa kike. Mbona unatapiga kama hizo rafiki yangu wewe? Wewe sikiliza. Yaani mtu anipojaribu kuzungumza na wewe kwa sitarabu, usimuone rofa. Yaani mimi nitumio sitarabu tu. Sasa wewe unataka kunipande kichwani. Mtu yeye nikufanyia siku kitu kibaya hizo. Watu ndani watiniuliza, "Hivi wewe ndio mtu tunikojua sisi ama sio wewe? Univyojaribu kuzungumza na mimi usinilete mambo yako kibangi bangi hayo. Univyojikuta wewe nsela si nselamavi watu wengine huko. Mimi nitakuvuruga na kwambie. Mungu anitoa." Asikia bega mama yako mdogo. Oya. Hizo dharau mimi zileta wewe hizo. Ukuniambia mimi pocha la mama yangu ndogo. Wewe mama yangu ndogo mimi unanijua wewe. Sasa kuna siku mimi Mungu ananitumia hapa, mtukunyesha kisheni, mtukufuli mbaya wewe, mtakudunda afu ndani humu watinijua kama mimi nilikuwa mtu hatari. Kuibia nani? Mimi najua. Mimi nachojua nimeibiwa ndani kwangu. Na kama kuna mwizi huko ndani atajulikana. Labda sio somoe mimi. Mimi sikubali. Nataka mzigo wangu jamani nitaroga mtu huko na mwizi huu. Kubali nasema, maana haiwezekani kabisa. Kulikoni hapa? Kulikoni nini? Wakati dada hapa nikilalamika miibiwa ndani. Ndani huko tunikana wezi. Mume wangu nimeibiwa. Wanani tabuguza Buguza ndo DJ Mwayo uji huyo huyo Mwayo uji huyo huyo Mwayo uji huyo huyo Mwayo uji huyo
mfungano na kijana kilamba kwa juu. Huyo mdada kila siku aishi vioja, hata kama afungi ni lazima tuale dako. Ila kilamba kwa juu Mungu alimjalia, alikuwa na nyumba na pesa inamuingizia. Basi vituko kila siku vipo kwa bangani, mana pili maboga.